Yes. A money demon. Yeah? Isn't this your work? Yeah. You have just failed everything. I'm sorry. You are sorry. Wewe kazi yako ni kukakia madam hapa hivi. Hakuna kusoma kila kitu ni. I'm sorry, teacher. Lie down. Wewe lala chini vizuri. Wewe kijana. I'm sorry. Lala chini. Wewe kazi yako hapa ni kukakia madam. Hakuna kitu unafanya. Hey. Utasoma. Utasoma. Ai, utasoma. Tamoni. Utasoma. Hey, nini mecha hapa? Hizi ni nini? Ni nini? Toa tuone. Uyo mtoto. Toa tuone. Ni nini hapa ndani ziko? Hizi manguo? Toa kila kitu, toa kila kitu. Toa kila kitu. I'm not a hear word. I get coconut head, I get big ear, but I'm not a hear word. Thanks for watching. We don't know why it's going on. I get queen, I knew Jay. I get queen, I knew Jay. And you too, who mean? Timmy, Timmy. I get queen, I knew Jay. I get queen, I knew Jay. Ajekuya Newje, and into Ajekuya Newje. He's up. Koshi.